Mshukiwa mmoja aliuawa papo hapo katika eneo bunge la Lari County ya Kiambu. Huku Mwenzake akinusurika kifo la tundu la sindano baada ya jaribio la wizi wa kimabavu kutibuliwa na maafisa wa polisi. Wawili hao waliokuwa wamejihami waliteka nyara gari la kibinafsi na kuitisha kima cha shilingi milioni 2 kutokana na mmiliki wa gari hilo ambaye ni mfanyabiashara. Naitwa David Mwangi na mimi ni mmoja wa wale walikuwa huko kwa barabara. Tukasikia kuna wezi na wakati tulisikia kuna wezi hivyo tukaanza kumfuata juu sasa alikuwa anaenda anatishia watu kwa kupiga risasi. Sasa sisi kuna njia tulipita yenye mwizi hakupita. Ile nilipitanga tu hivyo mimi nilikuwa peke yangu lakini kulikuwa na bogi nyingine ilikuwa nyuma yangu na nilikuwa na mawe. Wakati nilifika pale kuna nyumba kuna mahali nilipata kuna nyumba. Mimi kufika hapo sikuwa najua mwizi amejificha hapo alikuwa amesimama hivi. Wakati nilikuja kutokea tu hivi nikapatana na yeye akanimulika tu na buduki hivi. Mimi na mawe yangu nikaweka chini na nikamwambia sinigonge. Sasa mimi nikajaribu kujitetea maana niko peke yangu. Vile tu alijaribu kunigonga hiyo risasi haikuwa inatoka. Sasa ndio watu waliona hivyo wakakuja mmoja akampiga na mawe kwa kichwa. Wizi huo ulitibuka baada ya mfanyabiashara huyo kudinda kutoa pesa hizo. Majambazi hao wakimfiatulia risasi na kumwacha hoi. Aidha, msamaria mwema aliyetaka kumwokoa vile vile akapigwa risasi. Wawili hao wakimbizwa hospitalini. Ya Kimende ukawa na gari ambayo ilikuwa mbele na dereva wa hiyo gari akajaribu kuigogesha kwa hiyo gari ili apate usaidizi. Alikuwa anapiga duru kwa hivyo watu wakajaribu kumsaidia. Gari ingine ikamfugia nyuma kwa hivyo haigeweza kutoroka tena. So wale majambazi ambao walikuwa ndani waliweza kutoka bio na walipotoka nao wananchi wa area hii wakajaribu kufuatana nao na wakaweza kuwashika wote wawili hata kama waliweza kuwapiga na mawe ili waweze kuwazuilia. Mmoja wao alikuwa na buduki ambayo ni shotgun alafu akaweza kuiagusha chini wakati alipigwa na mob. Kisa hicho kikiwaacha wakazi hao na hofu kubwa wakitaka usalama kuimarishwa. Wizi wa kimabavu umeongezeka Kiambu ukichangiwa pakubwa na uraibu wa mihadarati na pombe haramu. Ivy Wangulu,